Ni 42101 the golden voice kaka jambazi on air. Kabla hata ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram tuko kaka jambazi TV utakometisha kina manoma. Leo nimekuletea list ya wasanii ambao wameongoza kwa mwezi uliopita, mwezi February, ambao wameongoza kwa viewers wengi sana kwenye YouTube. So nitakwenda kusomea list ya wasanii top 10 kama kawaida ya KK chat. Bwaga tunakuletea top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana na mwezi February bwana, kuna wasanii ambao wamefanya vizuri kweli kweli. Itakuwa so surprise, kuna wasanii ambao wameingia kwenye listi ambao mtashangaa sana, na vile vile kuna mmoja amewapiga gap wenzake, amewapiga kweli kweli. So ili tusiongee sana na maneno sio mengi sana, ebu ngoja nikuletee listi ya wasanii ambao wameongoza kwa viewers wengi. So sasa tuende kazi. Namba 10 ameshikilia Ochibi akiwa na 3.4k. Namba 9 ameshikilia Magi Bushiri akiwa na 6k. Namba 8 ameshikilia Ambrose Genius akiwa na 6.3k. Namba 7 ameshikilia Esdo Boy akiwa na 8.6k. Namba 6 ameshikilia Martin Classic akiwa na 12.4k. Namba 5 ameshikilia Binjas NKS akiwa na 17k. Namba 4 ameshikilia Wasijo Kizi akiwa na 21.6k. I say Wasijo amempiga na kitu kizito bosi wake. I say ni noma sana. Namba 3 ameshikilia Drepi akiwa na 24k. Namba 2 ameshikilia KG Telvo akiwa na 27.6k. Na namba 1 kinara wetu ameshikilia bwana Chidboy. Yeah. I say Chidboy bwana amekuwa na 116k. I say abao piga gap wenzake, abao piga na kitu kizito kabisa, yani amewaacha mbali sana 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 sana. I say hongera sana kwake Chidboy, umeopiga na kitu kizito kweli kweli. I say ni noma sana, nimependa sana hii kitu. Wa kwanza tabaki ni wa kwanza, na kwa mara nyingine tena Chidboy ametoka kinara kwenye views on YouTube. Kwa mwezi jana nafikiri alikuwa ni Chidboy again, mwaka huu na mwezi huu I mean amekuwa tena Chidboy. I say ni noma sana. So bibi ni the golden voice, ningekuomba hapo comment hapo kwenye sema comment section uniambie, je, ungependelea mwezi huu hapa ambao tupo, nani ambaye unafikiri atakwenda kuchukua nafasi ya kwanza tena kwenye KK chat. Sina la ziada, chao chao.